Hey, Buda. Mecheki kitu. Pia ndo nachekia vijana. Hey, vijana ni wapi? Vijana wanafanya kazi. Mtoka huko nje na hajabado aje subscribe. Jo. Nafahamu subscribe kasi. Banana family. Hao vijana wameweza. Hey. Ndio cheki huko ndo anaitangwa Motia. At Motia. Huko jana lakini ananga flow. Au sio kuna content wewe unanga content. Sasa kuna content mbaya. Yeah, lakini. Unakuwa umeingia kwa content. Na kwa mimi tu kwa content. Kwanza waka kwa mic. Yani doga wanamtanga nda mic au wanamtanga nje. Ni maplus. Eh Buda. Rada. Huko. Atanga. Rada unashikashika tu hapa. Kwani umetoka mechi? Oh. Umetoka. Mhm. Ongea tu, ongea. Upitie time bro taipotiki. Hii ni pegu umevunja. Gani? Niisha. Nilikuwa nasika nayo hii nini? Nini? Hii soja. Sema tutoja. Hii soja. Na sina mshifi. Mshifi? Oh. Mshifi. Tembea uchi bro. Huku watu nana huku. Huku soja stress. Cheki wenye maza. Tunatoka tu hapa nje tu hivi. Tunaona wale watu wenye maza. Bro, achana huku. Achana nikuonyeshe. Kama mraza kuchapia. Hadisi yetu na mshifi hapa. Lakini, naweza kuonyesha. Hii naitwa kago. Wani kubeba kamba ya ngombe. Hii. Maza. Hii kago pao. Inafunga ngwa hivi. Unajua nikibeba kamba ya ng'ombe, ng'ombe itapotea. Buda uko na utambi, hii ni ya shida. Hii ni shida. Hiyo si shida. Uko fiti. Unaona hii, hii ni tokago pa. Kwa sababu shit inafunga hivyo. Kago pa. Fresh. Inaitwa hivyo. Ah, Buda huko, huko fiti. Nilikwambia ukienda huko sasa hatu unapeleka wapi? Mtu akikuuliza unaitwa nani? Mini bombo. Mini bongo. Hey, bombo bas. Mini bongo. Ina mini wasanii. Unaona sasa wale wasanii. Kweli bombo. Mini bongo. Hii sio. Bongo. Unataka aje? Uuli, uuli. Huyu aliyoko. Chana eu. Umsali toka. Chana eu. Umsali. Wengine ndio shinda ngo. Umsali. Eish. Buda kwa ndege. Buda. Buda. Ndio umetoka kwa ndugu. Alafu. Hivi unadeki shamba kama rafiki yangu. Ni aunti yako. Aunti yako. Eh. Kapa, kapa ni mafao. Anafungana mlango. Unadai aje? Sasa kesho. Nimeosha kiasi. Sisi kiasi ni mbio ulibaiwa jana. Nitakauka. Unashatikia kumpia. Kali. Ukitoa zetu zinachapanga mwezi kaijaibu za mwana. Lakini wewe ni mtakauka. Hii ng'ombe. Wacha sasa ng'ombe ndogo zinaoshwa kila siku. Hizi ng'ombe. Lakini ai na ni baridi msiwe. Kwani ulioshana? Ulioshana jik. Na nini gunia? Okay. Sasa unadai kuvaa leo ama unadai kuvaa kuonyesha? Ndio nataka kuvaa. Ah, sorry thanks. We got you bro. Kama we got you. Acha tu. Acha tu. Huko ni Nairobi. Nasikia kama sasa Nairobi. Huko na kila kitu. Huko na kila kitu kujikausha. Bado unaona? Umeona choo? Hivyo. Umeona kicho? Umeona maji yenyewe inatoka kwa shamba? Yuda, wala ikusema ukweli hiyo sio sijawahi. Unajua? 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 Sikiza tu sikii. Kujaka tucho hivi hadi usijikaushe. Unaingia kwa fridge. Fridge inaitangwa body warmer. So unaingia tu hapo hivyo. So mwache ki? Acha tu na. Acha tu na. So tuko na kila kitu. Hebu mwelezee vitu zinaweza mkausha huko. Sasa unajua kiatu kuna kitu inaitwa kiatu warmer. Ina warm kiatu. Ndio? Eh, buda. Kiatu inakauka. Kiatu kaauka. Sasa una siti pale ndani. Hadi wewe inaifunga uzi. Eh, inakuanga inafunganga uzi. Inafunga uzi. Ah! Wewe sisi tu pale ndani. Wenda tu seti hapo hivyo pita. Utakauka. Itakauka uzi. Wewe shtuka. Ni seti na uzi. Eh? Wewe weka ndani. Acha tunazungumza. Wewe usaidika. Nimekwambia wewe ni bomu. Unataka kung'oa? Woi, wewe ndio usaidie. Acha tulia, tulia acha nikuonyeshe nini. Wewe ukufunze. Una seti yanga hivi. Unafungua. Unaona hapa? Hii si mlango ya mbuzi. Unafungua hivi. Una seti hapo ndani. Cheki. Gai, usiweke kani. Si hivyo bro. Na hii ni kiatu. Hii ni kiatu ya nguvu bro. Unashikani na madhara. Sasa mezeusha gwana na kai ni majani. Hizi gambut. Hizi gambut bana. Alafu unafunga. Gai. Pole pole. Hii unachukulia na mkono. Bwana jana, huyu hizi rada hizi leo. Sasa unafinya hapa start. Kitu. Weka tu. Hadi unaweza iweka 10 minutes hapo hivyo ndio ikauke vizuri kuje kwa na nilikai mepaka unga. Eh, bye. Hiyo. Alafu una start. Wewe made tu hapo. Eh, cho kibiro kuja kaya hapa. Kaa hapo. Acha kuiangalia sana inaweza acha kufanya kazi. Kaa hapo. Yeye anazunguka. Eh, yeah. Kaa chini. Kaa chini. Inaweza acha kufanya kazi design inaangalia je. Sio unasikia? Mhm. Huku zoi tense.
Na unakana style. Achana. Dada niko njaa. Na mwenyeo. Umekakaje? Kuso. Kuso. Mepaka, alati mepaka ni. Ulikuwa wafanya nini wewe? Kuso. Usikimi wako, nimetoka job ingine hapo join atokesha niko njaa. Hebu nitafute kitu kukula. Kazi yako ameweza kwa kama form acha. Kuso kwa Gamori. Huu ni bongo. Kuso. Mimi ni bongo. Mimi ni bongo. Wewe ni bongo? Usikimi bado anapiga simu hapa hivi. Kuna place tunafaa kufika hivi tunaona na viatu hapo iko kama hivi si ndio ndio acha kwanza ndani na perekwa turipa sio na perekwa turipa sasa niulize viatu zako zinafanya nini kwa microwave yangu ati ya suanga vizuri acha ujinga hii ni nini sasa hizo Achanga ukala, viatu weze kangu kwa maikuru, maikuru ni achakula, tunakulanga viatu. Achanga ujima. Usa minaruri ujago. Siku kuja huko mnimalisa.